Kabla sijaanza au sio? Nataka uwanja upendeze. Au sio? Wewe mwenye simu, kila mwenye simu awashe tochi kwanza. Kabla sijafanya mauaji. Washa tochi wanangu. Washa tochi. Washa tochi, bado sijaona. Sijaona. Uwanja upendeze wanangu bado. Majengo upendeze au sio? Wewe tuko live Ulambo wilayani. Live Ulambo uwanjani, uwanja una kipala, pembeni una majani. Chekeni kidogo wanangu, unafanya utani. Weka beat first, twasa ni chane. Kuna maboya leo nataka ni wakanye. Every day wanataka tufanane. Kwanza na asila na tamani tukane. Kyoto Jojo's hidi kasane. Jenga shuti utazani zidane. Leti kisiki na faili dolane. Lo safi ya sadi yomane. Tatiza mbele kula.